Na mtazamaji ni zamu ya spoti sasa. Timu ya soka ya kitaifa Harambee Stars ilinyakua ushindi wao wa kwanza katika mechi za kufuzu kombe la dunia baada ya kuipiga timu ya Ushelisheli mabao 5-0 katika mechi iliyochezwa jana usiku jijini Abidjan. Stars kwa sasa wanashikilia nafasi ya 3 kwenye kundi F baada ya kucheza mechi 2. Baada ya kupigwa na timu ya Gabon, Harambee Stars walifaulu kupata ushindi wa kwanza katika michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia baada ya kucharaza timu ya Ushelisheli mabao 5-0. Nahodha Michael Olunga alifungia Stars mabao 2 dakika ya chache za kipindi cha kwanza kabla ya Masud Juma kufunga bao la 3 lililokamilisha kipindi cha kwanza. Mshambulizi wa timu ya Gor Mahia Benson Mala aliingia katika kipindi cha pili na kufunga bao la mwisho. Stars sasa unashikilia nafasi ya 3 katika kundi F nyuma ya Ivory Coast na Gabon baada ya kucheza mechi 2. Katika mechi nyingine za kufuzu kwa kombe la dunia zilizochezwa hapo jana, Gambia ilemewa na Ivory Coast katika mechi iliyoisha na mabao 2-0. Liberia ilipoteza dhidi ya Equatorial Guinea na Madagascar walicharaza timu ya CAD mabao 3-0 miongoni mwa mechi nyingine. Leo nchi jirani Tanzania itacheza dhidi ya Morocco huku wakitazama ushindi wao wa pili. Rwanda wataialika timu ya Afrika Kusini huku Cameroon ikimenyana na Libya. Derek Odhiambo, KUTV. Na timu ya soka ya kaunti ya Homa Bay